book of how to deal with hard times. Wanaume ushagudua ukiwa kwa bafu na simu umeiacha hapo kwa meza. Suddenly bibi yako anaacha kuwa bibi, anaanza kuwa secretary. Anaangalia rekodi za in and out. Ni gani? Mwanaume ukiwa bafu na uliwacha simu hapo nje na hujaweka lock. Kazi ni rahisi sana. Ukioga, oga, fungulie hiyo maji, ikimwagika, fungua mlango ya bafu kidogo. Ha. Anarudisha simu chini. Alafu unafunga, unaogaoga kidogo, unafungua tena. Anarudisha tena. Unaoga, anarudisha tena. Sasa atakuwa akichukua, anaenda kwa anarudisha lakini. Anachukua tena, akiele fungua. But pale inakuwa gumu ni wakati utatoka ufike ahero ndio ukumbuke haye ya haki ni muacha simu nyumbani. Don't worry, I have a solution. What you do ukifika hapo, shukia hapo ahero, ingia kwa mpesa iliyo karibu, tumia bibi 2000, mpigie na hiyo namba ya mpesa, mwambie baby, kuna kitu nataka tufanye jioni. Eda saloon utengenezwe kidogo tu. Kuna kitu nataka tufanye immediately sahi. Ndio umtoe kwa nyumba, aache simu hapo, unaona? Umtoe tu. Akitoka pigia marafiki wako wote ambao unakumbuka namba yao. Waambie nataka tuokoe nyumba. Piga hiyo simu yangu baka izimike. Mupige, mupige, mupige. Unakadika, unapiga tena. Unakadika, unapiga tena. Unapigwa tena. I'm trying to help.